Kiti staki msaada wako. Wewe ni mwizi. Umenitaja? Mwizi. Nini mbaya na wewe? I'm a changed man. Changed man na bado kuoga uogi. Kipara tu ndio inaongezeka. Mimi unioashi mimi. You are the ngeus, you are the ngokos. I hope hiyo dinner haitakuwa nono kama hizo vyombo ziko hapo kwa sink zimekaa almost 3 days. Kwa nini uko unapika mandazi tamu kushinda huko kwangu? Mama, kama ikuhusu, funga mdomo. Hala, kwa nini Jenerosa kona mimba? Nani akona mimba? Unafikiri kupata mtoto ni kama kukanga njugu? Kwa nini unajali sijui yako sawa, sijui yuko sawa? Sijali, nauliza tu.